usipende Yanga, lakini staili ya kushangilia kidogo kimoyo moyo, ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sondaya Bemba, ukapiga ile bicycle kick. Angefanya nini Ahmed Ali Suleiman Salula zaidi ya kupa mpira company tu uende kwenye nyavu? Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji, inabidi uoneshe vitu vya kushambuliaji. Anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni. Leroy Dira Forehe, king of the jungle.